Hawa ni wakulenda mani kena. Uledama ulekina. Mwenye alipiga kipara ya Chebukati. Hame ukwapa. Hiyo bado ni amani. Ati bado ni amani. Amani. Edu nisifona wenye munajua. Bado ni amani. Hakuna amani bwana. Babu Owino. Mwenye anaanza mazoezi kila siku za miguu. Bado ni amani. Hakuna amani bwana. Hakuna amani rauni. Asante sana Mr. Speaker. Umosi ya kababa 1 hour. Na nitaongea hiyo 1 hour ya ukweli leo. Sio mza. Nitaanza na William Samuel Ruto jana. Ati Raila Amolo Odinga anabeba sufuria kwa kichwa yake. Ruto ako na kilimzuri kweli. Ningependa kuuliza William Samuel Ruto, kwa nyumba yako wewe unapikiwa na nini? Ujui kasi ya sufuria ama unapikiwa na biseni? Ujui kasi ya sufuria? Ruto ajui kasi ya sufuria? Ujui kasi ya sufuria? Ati Raila Amolo Odinga, president ya Kenya, mwenye najua Raila Amolo Odinga, baba. Na raundi, Ruto upende, usipende, unaenda nyumbani. Ulikuwa naibia vijana wa kitambo, mavijana wa kitambo. Sio vijana wa siku hizi, sisi yetu yendi. Yetu yendi Ruto, yetu yendi. Yendi. Agwambo, yendi. Ulikuwa naibia vijana wa kitambo, sio vijana wa siku hizi. Ati bwana nimeona jana. Jana nimeona bwana. Jana nimeona ati mwenye tunaita deputy president. Amevaa kofia. Kofia ya wasani ya Bwana Kenya kuna deputy president. Anaongea masimiting. Deputy president. Amevaa kofia ya dhati bo. Kofia ya dhati. Gachagua anavaa kofia ya dhati. Abadai sufuria. Dhati. Ay. Yo hakuna bwana. Hakuna. Hakuna. Raundi ya Raila Amolo Odinga yende bure. Ruto anatuambia tunusu mkate. Nani akwambia tunataka nusu mkate? Mkate yote ni yetu. Hatutaki nusu mkate. Tunataka mkate full. Mkate full, sio nusu. Tulisinda. Hatutaki mkate nusu. Mkate yote ni yetu. Na sio tafadhali na tukupie embrace. Na Ruto ni muoga. Ruto ni muoga. Ungekuwa mwanaume na Gachagua wenye nafika kifua. Gachagua wenye unapiga kifua yako. Mungekuwa mwanaume. Saa hii Raila Amolo Odinga mungekuwa mungeweka ndani. Na wanaogopa Raila. Mimi naweza nishika. Wanaogopa Raila. Kama mimi ndo nilisumbua William Samuel Ruto, mimi Omosi, mwenye sina hata basketi. Akanitumia magums, wakanipiga. Mwizi nyinyi, naongea 1 hour. Ayuko, naongea 1 hour. So ningependa kuambia baba Raila Amolo Odinga, kama kawa, Mandi, maandamano. Vijana wa siku hizi sio kama wa kitambo. Na huyu Raila Amolo Odinga mwenye ako 2023 hii, sio Raila Amolo Odinga wa 2017, huyu ni mwingine. Kama Raila amekubali kukufa, Raila Amolo Odinga amekubali kukufa, simbuse mimi Omosi. Baba akisema twende maandamano, wewe ni nani unakata? Wewe ni nani? Naongea 1 hour. Wewe ni nani? Na mimi niliona Raila Amolo Odinga, wenye Raila alichagua jana. Hata kama wewe William Samuel Ruto unatumia akili yako wewe na Gachagua. Wenye Raila alichagua jana. Hata wewe ukiangalia vizuri,
hao ni wetu wa kuleta amani. Tuongele tu. Tuongele tu. Na wao nasema amani. Mwenye Raila alichagua jana. Ni watu wa kuleta amani Kenya. Hao ni wa kuleta amani Kenya. Ole damu ole kina. Mwenye alipiga kipara ya Chebukati. Amekwapa. Hiyo bado ni amani. Ati bado ni amani. Amani. Edwin Sifuna mwenye mnajua. Bado ni amani. Hakuna amani bwana. Babu Owino mwenye anaanza mazoezi kila siku za miguu. Bado ni amani. Hakuna amani bwana. Hakuna amani down. Naongea wana, hakuna amani.